kumuona. Babu sekunde sifuri kuja hapa mbele, babu. Sekunde sifuri. Aya vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Vijana tialala. Warembo ha. Wa mama mwe. Jana mlisikia yule mwizi akiambia yule kijana hasla, anamwambia wewe unaniambia nini hapa? Simlisikia? Na akaambia Eugene wa Malwa ya kwamba yeye kwao awapigi wanawake, si ndivyo? Alijuaje Eugene ni mwanamke? La pili, katika presidential aspirants wote, yeye mwenyewe ndiye yeye peke yake ndiye alichukua mwanaume kama running mate, si ni kweli? Na sasa aliangalia Kenya nzima, akaona ya kwamba Rigathi ndio mrembo jamani. Huyo ni shoga sio shoga. Shoga sio shoga. La mwisho, watu wa Mombasa, watu wa Pwani, tunasema ya kwamba ukikunywa supu ya pweza lazima utingize baku. Baba Raila amekunywa supu ya pweza, atatingiza bakuli, kisha atarelease free secondary education, atarelease free healthcare. Na tuseme ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Asanteni. Haya. Iko wapi nduri ya mheshimiwa Mishi Mboko pale nyuma?